Yeah, kuna Facebook, but anachukuanga simu yangu. Oh, Bibi. Ndiye content yenye mimi na Bibi ama alikuwa mdem. Oh, girlfriend. Girlfriend. Wewe ni mwana ni dem. Au unajua time Bibi alikuwa ameenda. Alikuwa amebeba vitu, alibebea vitu akaishia. Kwa nyumba. Kwa nyumba nilienda job nilikuwa nimeajiriwa West. Nienda job nikarudi hakuna kitu kwa nyumba. Yani, so nilikaa like 3 months nikapata dem mwingine hapo. Yaani all of a sudden unajua anaamka tu. Eh, tulikuwa tumekosana kwa sana. Sasa tuko atuongee like for 2 weeks. Eh. Na unajua kuna job yeye anafanya job ameajiriwa analipwa mshahara kubwa mzuri 160,000 kidogo. Tukaona sasa wewe ni wewe nitakataka. Alipoishia sikupigia simu sikufanya anything. Niliendelea na maisha yangu nikatafuta demu nikaleta kwa nyumba. Akajiuliza mbona umpa? Nadhani alijaribu kurudi akapata demu mwingine akashindwa kurudi. Ndio bado ulikuwa unaishi hapa huko? Ah, kulikuwa naishi huko, kulikuwa naishi humo. Humo. Eh, yeah. Yake sasa alikurudisha nyuma. Alirudisha nyuma bwana. Alirudisha nyuma kama miaka 5. Ah, alirudisha nyuma 5 years. But si mimi hata sikumpigia, sikukuwa depressed kufanya anything. Watu walinihurumia wakasema, "Oh, mimi niko sawa bwana." Lakini wanaume zazingine pesa zingine ukijikua ukimpigia wanaanga unawahitaji sana. Eh, naona ni kama yeye ndiye mimi ndio namhitaji yeye sana. Ah, ama alipata pia pressure kwa kazi. Labda watu wake wakati kuna nadhani kuna colleagues wake kazini ambao wao hawana mabwana na wanaishi because wako na jobs. Unaelewa? Wanamwambia venye wanaweza depend. Amezaa na watu tofauti, kuna watoto watatu kwa nyumba, anasema sitaki mwanaume, unaona? Anaona kama anaweza raise wanaume. Na mlikuwa na watoto? Nilikuwa na watoto. Wow. Akaenda nao wote na kila kitu kwa nyumba, msikufuata. Aliwaacha suitcase yangu na laptop yangu. Yeah, that was very important to me. Laptop yangu, suitcase yangu. Mwanaume ni laptop sana sana na simu simu. Yaani so wewe uliingia kwa nyumba ukapata kwanza nilikuja nyumba yangu ni first floor kama hivi. Alafu hapo kwa balcony tunaandika, ilikuwa ni two bedroom, so tunaandika kuna mahali pa kuandika nguo. Eh, kama hiyo tu. Unaandika. Sasa kama hapo. So naona mawaya za kuandika nguo zimehang. Ni kama zilikatakatwa, unaona? Hapo alikuwa mnyama. Nikashindwa. Kwani mimi nafatika hapo. Nika toka gari ndio nikapanda. Hon. Hata nyumba iliwaachwa wazi. Walibeba paka. Hapo alikufanyia madhara. Bas hata angekuwa anataka mkosana angekwambia tu mapema ufanye hivi. Hiyo na hata wezi, mimi hata mimi siwezi piga simu. Paka, yani siku notice kuna vitu zile sikuangalia. Nilifika nilikaa tu hapo chini kafika jioni niliona saa 8. Nikakaa hapo jioni kafika saa 12. Nikaenda choo. Choo nikakaa hapo kwa choo. Kukaa kwa choo bwana kutaka kufanya shughuli. Kumaliza kufanya shughuli. Najua si tissue inakuanga hapa. Tissue zilienda. Hiyo bado ndio umeingia bado stress imekuchapa. Tissue zilienda. Giza ikaingia nikiwasha taa. Tai wapi? Kuangalia juu kuna balbu. Kuangalia room zote hakuna balbu. Utapata hata aliena natoke. Kila kitu ba. Eba so alikuwa anatoka kuangamiza. Baadaye anatafuta ati yoni. Alikaa wania. Atinisaidia kulipa school fees. So, inamaanisha, ile pia pressure nyalipewa, maybe hata kazi. Unajua unanga unaweza raise mtoto peke yake. Mtoto ni expensive. Mtoto anahitaji both parents. Sasa kama mpatani. Alikuwa mluya ama? Ah, ni mkale. Wow. Nini mluwele mbale. Lakini sasa alirudi. Najili, wakati huu mwingine alipata kazi club. Nikamwambia kazi ya club hapa. Club hapa. Club hapa. Nikamwambia club. Kama unachagua. Ukae na mimi ama utafanya kazi club. Akachagua kwenda kufanya kazi club. Nikamwambia ishi huko. Huu mwingine pia akaenda. Akaenda. So huyo aliposikia huyo ameenda akarudi. Kumbe alikuwa na masaidi. Nadhani ni hata ni makazi zangu walimwambia. Ule demu ameenda. Nadhani hao ndio walimu. Niliona na text hiyo wakati ameenda. Ah, aliambiwa. Ukamwambia a. Na nikamwambia nipe muda. Nikakaa kama 2 years. Ndio akarudi. Wazo sasa yako. Sasa hasa ndio tukahamia huko. Amelan lakini. Hope amelan. Amelan the hard way. Eh, hope amelan. Sijui. Baada kwa hiyo kazi. Eh, hiyo kazi. Hiyo kazi ni mzuri Britain. I think huyo yako na huyo I think ni Mungu. Na hiyo kazi mimi ndio nilimtafutia by the way. Mimi niliapply hiyo job. Niliapply nikakumbuka yana job pia nikamapply. Yeye akapata mimi nikakosa. Yeye hiyo ni 2014. Na venye Britam sasa imeshika au ama agent. Eh. Au yeye ni agent. Ah, hiyo si agent anafanya kazi Britam. Britam ya employee head office.
disappeared community huko ama? Eh, hiyo community. And nimeenda hapa kuulizia kazi nikaambia zi wananga ofisi ya ma content creator yani ni apply online. Natamani kuwork na unaona Britam. Mimi yeah. Natamani kuwork na because of professional. Unajua kama wao unawafanyia proposal. Sasa unajua nilikuwa nataka kwenda kuongea hii content yetu inatakanga face to face na kuelewana. Yaani kaambiwa manager wao kwa manager content creators wa social media wa kwangi hata kwa ofisi. Akasema tu ni sawa. But wako na vitu unajua kuna watu sisi kama content creator tunaangalianga kitu unazao, kitu unafanya yenye customer wangu anaweza penda. Sasa ile ya kunyanyaswa ama kuibiwa is Britam sis scam. Sis scam. Eh, unaweza promote kitu bwana iwe ni scam. Mimi kwanza naogopa. Wengine wananiambianga fanye hivi lakini nasema acha hata ni lale njaa. Kuliko nidanganye watu mtu akuja aoshwe pesa alafu anza kuniblame. Mama kaunti zimefanya nini? Nini wa hizi? Sasa unajua wanasimanga sisi. Wasemi hiyo kampuni ni sisi. Lakini wanawake Bata alirudi akatulia akanisumbua tena nikamfungulia mlango nikamwambia beba kile kitu uende tena. Nilimwambia enda uende. Toka uende bana beba hata sasa niko hapa na kusaidia kutoa. Akaona mtu akusema. Nilimwambia ukitoka hapa 2 days nitakuwa na mwanamke hapa bwana. Akaona yeye sasa baadaye I think bali umefika una regret. Ah mimi sina regret. Yaani ukipenda enda. Enda. Nilimwambia enda. Kuna kabisa. Because mwanamume ukijipatanga stress hawa na wake ndio unapatanga unakuwa depressed unapata unalala kwa hizo mapark, huru park. Stress imekuchapa. Mtu unaenda kwako unalala kwa gari kwa park. Bana. Ndio unajua ukiingia kwa nyumba. Eh. Ama uko kwa bedroom wewe unalala kwa kiti sitting. Kwa kiti. Utaki story. Mimi maneno usifanye. Mimi maneno usifanye. Na nilimwambia atakupiga. Kuna siku nilimwambia aende ulale sitting room. Aende ulale, nilimwambia aende lale bedroom nyingine na watu hii. Akaenda kulala sitting room. Nilimwambia naenda hivi kazi nikirudi nikupate bedroom yangu. Nitakumaliza wewe unacheza na mimi. Lakini wanawake, mzi wanawake utaka nini? Wacha nikwambie ukweli, kwa hii dunia huwa wana kuna vile system imegeuza, imegeuza dependence kwamba mwanaume ndiye anahitaji mwanamke, si hivyo. Ni the other way around. Mwanamke anahitaji. Mwanamke ndiye anahitaji. Wewe mwanamke hata kama unafanya kazi na pesa mingi, eh. Sisi tuko tuna provide security. Si ndio? Na hiyo title pia. Eh, unajua ukusketi, huyu ni bibi ya nani? Eh. Sasa wewe unazinga tu bado ujole. Si ndio? Lakini hakunaanga ati huyu ni bwana ya nani. Hiyo hii haina maana sana. Kitu kuna maana ni huyu ni bibi ya nani, wacha niende naye. Kaka mbali. Bibi bwana yake ndio yule. Huyo huyu mtu ambaye ameoleka. Ameolewa, mzuri huyo. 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 Wanaka atakunyorosha bwana. Bibi ya mtu, anasema bibi ya mwana, bibi ya mtu sumu. Sumu. Lakini I think ukiona alirudi either kuna talikuwa na misguide huko kampuni. Eh. Akaona ama marafiki zake ama maybe akajaribu tena life nje. Mm. Akaona wanaume itabidi nimebaki na ule mwenye afadhali huyo mbaya. Huyo mbaya. Because hawa zuri. Aya hakunanga mtu mzuri. Hata naambianga wasichana wengine una fall in love hivi hivi naambia mwanaume atakupenda sahi juu bado hakuna ile responsibility, maybe mnakuja siku moja hiyo mnaweza fanya, lakini wacha aanze kukaa kwa hiyo nyumba hata one week ama one month. Unajuanga kumbe kuna responsibility alafu na mtoto akuje kwa hiyo njia. Ai. Kuna responsibility, kuna reality ya maisha. Reality. Kuna huu mtu sasa anajua hii si makeup, hii si kuonekana. Hii si makeup. Eh, hii ni maisha sasa real sasa tunaishi na mtu. Hivi hii amekasirika. Kama juzi tukiwa nikaenda Kisumu hapo kwa nilishuka saa 9 usiku. Kuna place ya Guardians yenye nimezanga kushukia. Sasa nashuka hapo na nikaona kuna party fulani ilikuwa inafanyika sherehe tu. Sasa mimi naongoja hapo na ngoja mtu aupa kuja tupika. Kuna mtu amekuja hapo jamaa fulani mjaluo ameunga, amevaa shati ya white na msichana mrembo. Sasa wanaongea hapo nyuma ti naje this is my car. Kulikuwa na wana Mercedes hapo. Sasa jao wanashikana hapo na in my car hapo. Sasa kidogo nasikia kofi msichana amepiga huyo mwanaume ko ya kifua. Achana na mimi. Unaendanganya. So kumbe jamaa anasema this is my car lakini afungui. Kumbe hii gari yake. Ile tu ni sifa. Na ni kama alikuwa anafaa patane wamalizane hapo either kwa gari ni wale watu unapata tu hapo hapo hizo wanne. Sasa mwanamke pia amekasirika. Yaani umenitoka umenidanganya kumbe hata si gari yako. Mwenye gari huo tu ndo nikasema eh. Alafu ukuje za kwa nyumba upate reality. Mwenye tu anasema reality. Hakunanga mse mtu kumbe ananga gari. Ananga hizo zote ana. Na wako wengi wana fake life. Mimi nisemanga bana mimi siwezi fake life. Watu wana fake sana.
Mimi kama sina nakwambia sina. Wengine jana tulikuwa tunakuja anatuambia sasa nyinyi mnarudi na barabara. Alikuwa anataka sisi turudi na ndege. Kaambia sasa sasa tujafika hiyo uwezo. And then wengine peer pressure sisi hatuna hiyo. Na kwa sababu tuko na haraka. Usiwahi kuwa na peer pressure. Hakuna haikufaidi anything. There is no value in doing what people think that usiwahi fanya kitu yenye watu wanafikiria kwamba ndio. Ukifanya ukiteseka tena ndio watakucheka. Yeah, ndio watakucheka. Na watakuambia sasa vile ungefanya hiyo wakati. Watu si wazuri. Mimi nimeona marafiki zangu wengine wameacha hizi kazi za comedy ama usanii juu ya wanawake. Mwanamke anakuambia usifanyangi ujinga, unaacha. Alafu na kugonga huko mbele. Mimi nilisema mwanamke mimi si control hii. Wewe ndio control mwanamke. Kitu mimi nafanya mimi kwa utanipenda na kitu mimi nafanya sawa. Kama unipendi pia ni sawa. Tapata kuna mtu wangu hapa duniani. Kuna mtu wangu. Tu wanangoja tu. Sasa wanawake wako wengi. Ni excess sana. Sasa una mess tu hivi kidogo replacement yako. Ndio. Sasa ati ni mbali ni hapo tu. Hata mimi kuna mwingine anangojea tu niachane na bibi. Baadhi ya wanawake nao wachukangi. Wanangojea. In fact anajua kuna bibi lakini kwanza ukiwa na bibi ndio anataka sasa. Sijaijua. Ukiwa na mtu sasa ndio anakuwa. Ndio atakusumbua. Na ukiwa peke I think wanaonanga uko responsible wanaona wewe unaweza garamia mtu. Je, kuna wana mwingine hata wewe sasa kama uko single ile siku tu utapata mtu umesema umetulia na huyu mtu. Sasa hapo ndo wanamwagika. Sasa unaonanga tu kwa line. But ukiwa single wanaepa. Utapata tu mmoja yule.